Kwa majina naitwa Kennedy Ochieng, bwana ya Toto. Nataka kukosoa Ruto, William Samoei Ruto, Churchill. Nataka nikusaidie kidogo my friend. Wakati ulikuwa unaitisha kuru ulikuwa unatuita my friend. Mimi pia leo nakuita my friend. Rafiki yangu nataka nikusaidie. Tumeona umeingiza mambo ya ushoga hapa Kenya. Umeingiza mambo ya ushoga hapa Kenya. Unasema ati wanaume wao wanaume. Wanawake pia wao wanawake. My friend. Na hiyo kitu nimeona kotini imepitisha. To make the matter worse, tunaona bibi ya Biden amekuja Kenya kuweka sign. My friend, bibi ya Biden, we rudi kwenu kitu ya kwanza. Na hiyo kitu mshapitisha. Tunataka example kwanza hao waheshimiwa ndio watu wenyeshe. Kwanza Ruto wewe fukuza bibi yako kwanza wewe mwanaume. Ndio tuamini hiyo kitu umepitisha ni mzuri. Uambie tena Gashagwa afukuze bishop aoe mwanaume. Ruto akuje ni muoe. Na ule bibi ya Mdavadi mwenye mlikuwa mnataka kupea kazi pia afutwe hiyo kazi aenda olewe na bibi ya mwanamke mwingine. Kwa sababu umetuletea ushoga hapa Kenya. My friend, nyinyi kwanza mfukuze mabibi. Na before mfukuze mabibi, muambie magavanas wote na ma MCS wanawake na women reps wawache mabwana zao waolewe na mabibi wenzao. Na mimi leo nasimama hapa nikisema Wakenya wote watawachana. Lakini mimi sitajaribu kuwacha Toto. Kwa sababu gani? Mimi juzi ndio tumepatana na Toto. Ndio nimemuoa juzi hata sijasikia uzuri yake. Na unatuambia tuachane Toto ati ni wewe mwanaume. My friend, you are not serious. Ile utamu nilikuwa nasikia pale, siwezi sikia kwa mwanaume mwenzangu. Kwa hivyo nasema Wakenya wengine waachane wote. Kwa sababu wamekaa kwa ndoa sana. Lakini mimi ndio nimeoa juzi, my friend. Niko na 2 weeks na Toto. Tusiwachane, wacha kwanza nisikie utamu yangu. Tukifikisha menopause, Toto akifikisha menopause, ndio sasa achukue mwanamke mwingine. Lakini kwa saa hii na Ruto anachukua Mudavadi. Lakini Gachagua anachukua Ruto. Ngoja. Gachagua anachukua Korea. Mimi nataka nichukue Ruto. Wewe chukua Ruto. Na mimi Toto ndio siwachi. Kwa sababu Ruto wewe mshasikia utamu. Mshasikia utamu hiyo miaka yote. Sasa hivi mnatuambia sisi tufukuze mabibi na ndio tuko na wiki moja na mabibi. Anituoe wanaume. My friend, hatuwezi wachana na Toto. Nimejua umeona Toto ameolewa na mjaluo na za Raila. Sasa umeanza fitina ati mwanaume awe mwanaume. Ati ndio mimi niende niwe mjaluo mwenzangu. My friend, Toto tuliongea naye jana. Hizo mambo zako utafanya. Wewe oa Mudavadi, Gashago oa Moses Kuria. Bwana, mimi si atuachani na Toto. Sisi atuachani na Toto. Wewe uoe Mudavadi. Nataka Ruto. Mudavadi sitaki. Chukua Mudavadi. Mudavadi ako na kinyesi mingi. Chukua Ruto. Yes. Lakini mimi siwachani na Toto. Umejua wao wenye wanaeko labda au walioa kitambo. Bwana, wamekakaa na mabibi. Mimi sijakaa na bibi. Toto ndio tumepatana juzi. Hata pesa yake ya mshahara ya mwezi mbili sijakula. Juzi ndio amenitumia 10,000 ya mshahara yake ya kwanza. Mungoje kwanza Toto anitumie 20,000 ya mshahara yake ya pili. Ndio sasa muniambie nioe mwanaume. Asanteni.